Kizaazaa kilizuka mapema hii leo mchana mtaani Tassia hapa jijini Nairobi baada ya mawakala kuchomelea lango la jumba kuwazuia wapangaji ambao waliopinga nyongeza ya kodi kutoka au kuingia kwenye nyumba hiyo. Mwanahabari Mashirima Kapombe na taarifa zaidi. Familia za wapangaji wa jumba hili mtaani Tassia, Embakasi, Nairobi zilitenganishwa kwa muda baada ya mzozo wa nyongeza ya kodi kuibuka kati ya wapangaji na mawakala wanaolisimamia. Wanasema tuongezee 1000 na mbabu tulikuwa tumeenda kwa ofisi tukapeleka barua tukasema ya kwamba tutengenezewe plot na mpaka hapo amekataa kabisa. Juzi huyo anja alikuja akaniambia atafunga, nikamwambia utafungaje nyumba kwa maana mwezi mwingine kwa nimelikuwa nimechelewa. Asubuhi leo nimeanza kutumana pesa 6000 nimelipa receipt ndio hapa. Just few days people have been paying their rent, their normal rent, and the agent have never been taking the rent. They've refused, they've gone silence. It is only today they had issued an intimidative statement that they will deal with us accordingly. Kimya cha mawakala kiliishia hapa. Wapangaji waliokuwa nje wakashindwa kuingia na waliokuwa ndani kushindwa kutoka. Milango ilifungwa kwa kuchomelewa na mashine za welding. Sasa tuko ndani, watoto hawajaweza kukula lunch, watoto wangu hawajapelekewa lunch. Huyo mwenye alikuwa ananishuka akaniambia wacha nitengenezee watoto kwanza lunch alafu urudi nikuje kumalizia. Na mimi nikaenda kupikia watoto lunch. Sasa kwenda kupelekea watoto lunch kurudi niliacha watu hapa wakichomelea gate. Mimi nikafikiria ni kawaida, ni repair ya gate inatengenezwa. Kurudi ndio nikamwambia nimepeleka chakula, wewe umepeleka. Akaniambia tumefungiwa hapa ndani, hata chakula nimefanya kurusha. Nimerushia watoto wapelekewe shule. Sasa vile ameniambia amerushia watoto wapelekewe shule, nikamuuliza ni nini. Akaniambia hata mimi tunaambiwa ni rent, tuongezee rent. Nikamuuliza na sasa utanimaliza aje na ninafaa kwenda kazi usiku. Kifungo hicho kilidumu kwa takriban saa 10. Maswali ya kiibuka ni sheria ipi inayomruhusu mwenye nyumba kuwafungia wapangaji wake kiasi hiki. Uhuru ulipatikana baada ya wapita njia kuchoshwa na masononeko yao yaliyosababishwa na mawakala wajeuri. Ujeuri wao hata hivyo uliwatumbukia nyongo walipokamatwa na maafisa wa polisi kwa kukiuka haki za wapangaji. Wapangaji hao walipinga nyongeza ya kodi kwani mazingira ya nyumba yalikuwa duni. Mashirima Kapombe, KTN News.